niko Zanzibar, mimi niko Tanzania, mimi niko Uganda, kwa sababu maisha hizi nchi za jirani ya Kenya, maisha ya huko iko affordable. Sasa sisi tunauliza, kama mnataka tufaidike na hii tourism, tunaomba muangalie biashara zetu hizi za bar ndogo ndogo, hata zile kubwa kubwa, muangalie bei ya mvinyo. Bei ya mvinyo ikiweza kurudi chini, wale watalii watapata nafasi ya kuja kuburudika na sisi, kuja kutuletea hizo euro, hizo dola, na mambo yatakuwa sawa. Leseni za bar zimekuwa ni nyingi sana. Kwa mfano nikijaribu kuzihesabu, nitahesabu kama nane kwa urahisi. Nitakuhesabia liquor license, nitakuhesabia public health, nitakuhesabia tourism levy, nitakuhesabia tourism fire. Nitakuhesabia fire, nitakuhesabia garbage, nitakuhesabia single permit. Hizo nimeguza kama nane hivi. Hizi zile zingine nyingi itabidi nikaangalia kwa kitabu, maana yake hazihesabiki. Tunaomba bwana rais utaribu tupunguzia hizi, ili tulipe pameti moja. Na sisi pia ndio tunavutia hao watalii. Sasa tukiwa nyumbani, watalii watakuja vipi? Mauzo. Hii kazi yetu tunafanya 24 hours. Lakini kwa sababu ya mtudho love venye mwenzangu amesema, inabidi tufanye kama 8 hours. Sasa hapo hayo masaa mengine inatutatiza. Kwa sababu sisi tumezoea, ukiamka saa 12 unaingia kazini. Sasa ukiambiwa ufungue baa saa 8, saa 11, utafanya nini hayo masaa mengine? Ni kumaanisha watu watakuwa idle. Na watu wakiwa idle, vitu mbaya mbaya nyingi zinakuja kwa mind. Tunaomba tusaidiwe, tuangaliliwe hii biashara yetu. Isije taksi iongezwe tena. Tumiongezewa maradufu. Tangu yanze kuongezewa taksi, iliongezewa mpaka tukashangaa. Na bado tuko kwa biashara. Pombe haramu inaharibu biashara yetu. Watu wametoka kwa hii pombe juu ya kuongezewa taksi, imekuwa bei kali. Sasa watu wameenda kwa changaa. Watu wameenda kwa mambo zingine hazieleweki. Kwa hivyo tunaomba tu serikali ikiongeza ushuru na inatuangalia hii mambo ya pombe haramu. Sisi kazi yetu ni kuuza vileo. Na kama mzungu anatoka Europa anakuja Mtwapa, nia yake anakuja kutumia pesa zake, nia yake anakuja kulewa, nia yake anakuja starehe. Kisha unamwambia uweze kumuuzia pombe saa 3 kwa sababu mtudho law imesema bazi funguliwe saa 8. Wale watu marafiki zetu tumewapoteza, wengi wamehamia nchi jirani. Ukimpigia mtalii aliyekuwa msimu uliopita ukamuuliza kwa nini huji holiday, anakuambia mimi niko Zanzibar, mimi niko Tanzania, mimi niko Uganda, kwa sababu maisha hizi nchi za jirani ya Kenya, maisha ya huko iko affordable. Sasa sisi tuna So COVID ilifuta 1,350. Na sasa tunaongojea kufuta watoto wengine. Na ndio tunaomba serikali iangalie waziri mpya ambaye amechaguliwa wa treasury, a settle down very fast before 1st of October, wa make sure tumesaidiana. Tunashangaa wakati tunaposikia serikali ina mpangilio wa kutuongezea tena ushuru zaidi katika kileo. Biashara yetu tunauza starehe, tunauza kileo. Na ni lazima serikali iangalie mtu kama mimi ama kama hawa wenzangu ambao wote ni bar owners. Kwa sababu uchumi, twajua Kenya uko chini, lakini sio kunyanyasa watu wa bar. Tunaomba wale watalii wanaoshuka Mtwapa, na sana sana tunapata watalii hata wa kutoka hapa hapa Kenya nchini wanapenda kuja Mtwapa. Ikiwa bia zitakuwa hazigusiki kibei, basi naona sisi wengi tutabidi turudi nyumbani. Kweli taksi imekuwa kubwa sana, imekuwa juu, na sisi kama wamama inatustatiza sana, kwa sababu sana sana katika hii industry yetu wenye wanatuuzia ni wamama, na wengi ni single mothers kama sisi, kama mimi pia. Sasa mkisema mnaendelea kupandisha taksi, ni kumaanisha hawa wenye wanatuuzia ama wenye wanatusaidia katika hizi kazi zetu wataenda nyumbani na watashindwa kulea watoto. Maana hii biashara ndio inatufanya tulee watoto wetu, inatufanya tuishi huku town. Sasa tukipandishiwa hizi taxes, ni kumaanisha tutarudi mashambani. Na sisi tukirudi mashambani kama wamama, inakuwa ngumu kwetu kusurvive. Maana tulishatoka huko tuje tufanye kazi. Sisi wa Kenya ni watalii, na sisi pia ndio tunavutia hao watalii. Sasa tukiwa nyumbani, watalii watakuja vipi? Mauzo. Hili wazo ambalo limeletwa na KRA ya kuongezea tax na 6.3%. Kile ambacho tunasema ni ya kwamba, na tumesikiza wanabiashara wetu,
hii pombe ikiongezewa, watu wengi wataenda kwa pombe mbaya ama changaa. Hii pombe ikiongezewa na hiyo bei imeongezewa, hili ni jaribio la tatu kwa muda wa miezi kumi. Tunangojea kwamba watu 12,000 wana biashara, hata wa hapa watafunga biashara. Ukifunga biashara ya watu 12,000, tutafuta wafanyikazi 80,000. Hii tax ambayo imeletwa inaitwa excise duty, kwa jina lingine inaitwa consumption tax. Hii ni tax inataksiwa, inaenda kutask, inatax biashara, sio wealth. Wealth ni profit. So tunaomba kwamba serikali iweze kuangalia na pia tuweze kuishi kama East African community kwa urafiki na undugu. Tumeangalia, tumekompea biashara zetu, tumekompea biashara ya Tanzania ya nini ya mvinyo, tumekompea biashara ya Uganda. Kenya tunataksio 50%, 100%, double ya Kenya kinataksio pale. So tunaomba sisi kama wanabiashara ambao tuko wengi 54,000 in Kenya, tuna support 5 million families directly and indirectly. Tuna support 35,000 farmers. Na wakati umeongezea hii pombe bei na hii ambayo imeproposiwa, tuna expect ya kwamba 10,000 farmers wataenda nyumbani. Tuna expect ya kwamba 80,000 employees wanaenda nyumbani. Hao watoto na hao wakulima wakienda nyumbani, watafanya biashara gani? Wataenda kwa nini? Wale members ambao tuko nao Kenya mzima ni 54,000. Na wale wafanyikazi tuko nao kwa sasa ni 1,150. Lakini before COVID tulikuwa na wafanyikazi 1,550. So COVID ilivuta ilifuta